Hapo ni 50 buku peke yake customer. Kalia. Yes. Ni ukalia vizuri. Ni 50 peke yake. Na ujunge tuziende tuanguke tukufe huko mbele. Na ujunge mimi nikurutu bado. Kalia. Kasuma kalia vizuri. Kuna kitu meharibika hapa. Meharibika. Iko sawa sasa. Makalia vizuri. Come on, come on. Wana jeu hii pikipiki kuna shida na kuna shida mafuta. Lazima utaniongezea pesa, unipe pesa. Sikisema Joni brate. Bro unajua tukosana manito watu wanduje kukupiga hapa. Wacha kuniambia hapa Joni Joni, utanipea 100. Ulisema. Bro utanipatia 100. Hiyo distance ni kubwa bwana, utanipatia 100. Wacha kuniambia hapa. Sikisema. Bro utanipea 100 ama tukosane? Wacha kushika. Bro tukosane bwana, nipatie 100. Wacha kushika. Nipe 100, mimi nataka 100. Nikutoa mbali bwana. Wewe unaniambia wapi hapa? Sasa wacha nikuulize. Mimi nime ya tuelewane brother. Hata tuelewane kama unipatie 100. Wacha kunikamata hivyo bwana. Tumetoka mbali na unajua tunatumia mafuta. Nimekukosea ama umenipa? Nipe pikipiki kuna shida. Utanipa pesa? Niko na shughuli zangu hapa. Sitaki kujua kama uko na shughuli huko ndani. Nipatie pesa. Eh? Uliniambia pesa ngapi mpaka? Mimi sitaki kujua. Tumeenda distance kubwa. Ulinidanganya ni huko. Mimi nimepanda pikipiki. Utanipa pesa? Customer nitashuka. Nipe pesa. Leta. Hai. Shika. Customer ni 50, nimesema 100. Leta. Lakini biashara unafanya sio mzuri. Labda unajua nini kitu kingine customer? Nini? Siwezi kukubeba hivyo na siwezi kukubeba hivyo nikose kulipisha mzigo. Nimekubebesha na mzigo na unajua ni mzito. Leta mzigo. Leta niweke pesa tidini na wewe. Hii haiwezi. Nipe pesa. Big and do. Customer nipatie pesa, mimi sitaki kujua. Nipe pesa au tukosane. Nitaje watu wanduti. Leta pesa. Leta pesa. Customer. Ukalia huyu, wewe unakuja kuniambia kwa nini? Hata ujui kitu tunafanya. Unajua lazima nikunipisha mzigo hapa. Kwenda kabisa. Mimi sitakangi watu wengine hapa. Na unajua pikipiki kuna shida. Hata wewe ni mzito, nikikuvuli